Naitwa Jen Sandranish. Tumekuja hapa kusupport Karagu kufungua nyumba ya kina Maina na kuwa encourage progress. Hi, habari zenyu? Nitawa Phyllis, kanantu wa maju. Tuehaha niudu wa Maina. Karagu is our friend. Tukita kumu support na kumu ikile diani udu wago support mwishio. Nitokoretu nagikundi kiria gikoretwo gikia yeye support family no ya Maina na no tuguthi na mbere kumu support niguo athie India athie mwana ucio arike wa guthondekwo ngai ni aratuteithirie na arateithia Mr. Karangu arahota kumakira nyumba ni utothie ku handover na ni tukwihoka nginya mwana ucio ni aguthie India na athondekwo na ahote wa guikara nyumba iyo muhonu na aciari ake matuike agukena. Thank you very much. I'm going to go to the house. Jesu ni mureithi. Mureithi yake. Teta go truth roe. Tukite go support Maina na family yake. Our sister ne. Gaithi ando. Wave two. Murega. Murega. Tuka go support Maina na together with the family. Yeah. Wow. Thank you so much. Thank you. Iruga. Yeah. Yeah.